kuna watu wengi ambao tunawakumbuka ambao tulishokutana nao chuoni na tulikuwa nao chuoni. Kipindi hicho ulikuwa unaweza ukasema na ukajua kabisa hawa watu kuna mahali wanaelekea, na wengine ulikuwa unaweza ukasema kabisa hawa wameshapoteza ficha yao kabla hawajatoka chuoni. Kwa unapokuwa chuoni ni vizuri sana kujua kwamba katika mazingira ya chuo kuna watu mpaka leo wakikumbuka chuoni wanakumbuka mahali ambapo hatima zao zilibadilishwa. Na kuna watu leo ukiwatajia tu chuo walichosoma wanasikia uchungu na machozi kwa sababu ya mambo ambayo yalitokea walipokuwa chuoni. Kuna watu chuoni ndipo ambapo walishape destiny zao, ndipo walipoanza kujua maono na makusudi ya Mungu kuhusiana na maisha yao. Lakini kuna watu chuoni ndipo ambapo walivurugukiwa na wakapoteza kabisa mwelekeo wa maisha. Kuna watu ambao walipofika chuoni walikutana na watu tunawaita destiny helpers. Walikutana na watu ambao baadaye walikuja kuwa business partners wao, baadaye wamewataja katika nafasi kubwa sana, wengine wamewasaidia kwa connect na watu wengine. Lakini kuna watu ambao chuoni walikutana na aina fulani ya watu ambao walikuwa ndio chanzo cha wao kuvurugikiwa na kutokuwa na mwelekeo kabisa. Kwa hiyo hauko chuoni kusoma tu, uko chuoni kushape your destiny, uko chuoni kutengeneza hatima yako. Unapoondoka kwenye campus yako usiondoke tu na cheti cha darasani, ondoka pia na hatima ambayo imetengenezwa itakayo kusaidia kule baadaye. Ukisoma mbali kama za kina Danieli, Shadrach, Meshach, Abednego, ndio natuambia walikuwa chuoni kwa muda wa miaka mitatu. Baada ya kumaliza chuo wakapata nafasi ya kufanya kazi ikulu. Lakini jiulize, hawakuwa darasani peke yao, walikuwepo na wanafunzi wengi sana ambao hatuwajui majina yao wala hatujui waliishia wapi. Kwa kuna watu ambao kipindi cha chuo wanatengeneza hatima zao, na kuna watu ambao nyakati wakiwa chuoni wanaharibu hatima zao. Wakati najaribu kufuatilia vijana ambao wamefanya mambo makubwa sana kwenye dunia, nikagundua kwamba kuna vita ambazo lazima mtu apigane nazo ujanani, ambazo ukiweza kuzishinda zinakuhakikishia hatima iliyo bora kuliko watu wengine. Na ndio somo langu ambalo nataka nifundishe usiku wa leo. So, 7 battles you must win in life. Vita 7 ambazo lazima uzishinde kwenye maisha. Na hapa nasema uzishinde kama kijana. Na hizi tunaziita ni battles for leaders. Vita ambazo ukifanikiwa kuzishinda zinakufanya kuwa mtu wa tofauti na vijana wengine. Zinakufanya uwe na hatima tofauti na hatima za watu wengine. Kinachotofautisha sio kozi uliyosoma. Kinachotofautisha ni aina ya ushindi uliopata katika hizo vita ambazo nitasema. Ukiangalia katika Biblia nilipanda hivi kustadi, nikaona Daudi alipigana vita takriban 66 na alishinda zote katika umri wake mdogo. 66 battles. Joshua alihesabu vita alizopigana, alipigana vita 31 na zote alizishinda. Paul anasema I fought a good fight of faith. Maana yake kuna vita alipigana nazo akazishinda. Kwa unapokuwa kijana, na moja ya kitu tunaweza kutekeleza future yako kwa urahisi sana ni kupambana na kushinda vita za ujanani zitakazo kufanya utawale utakapokuwa mtu mzima. Sasa naomba tusomee andiko kutoka kitabu cha Samueli sura ya 17, Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 33. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 33. Utaona pale habari ya Daudi alipokuwa ameenda kwa kaka zake kuwapelekea chakula wakati Mfilisti mmoja anawatishia anaitwa Goliathi. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 33. Biblia inasema Sauli akamwambia Daudi, uwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu. Akisema ukijana tu, maana yake kuna vitu anamisi. Alafu anasema huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Kwa hiyo kumbe
Nguvu ya Goliati ilitokana na size yake. Ilitokana na vita alizozishinda alipokuwa kijana. Kwa kama unataka kuwa Goliati wa kizazi chako, ina maana kuna aina ya vita lazima uzishinde ili siku moja na wewe kwenye eneo ambalo Mungu amekupitia uwe mtu anaitwa giant. Sauli anamfundisha Daudi kanuni muhimu sana. Anaambia ni kijana tu wa kawaida, unaishi kama vijana wengine. Unafanya mambo kama vijana wengine. Lakini huyu kilichomfanya awe Goliati ni kwa sababu ni mtu wa vita tangu ujana. Mtu yote unemwona kwenye studio yote unayotamani kwenye maisha leo, kuna aina ya vita ambayo amewahi kupigana, ambayo na wewe kama kijana lazima upigane nayo ili upate matokeo ambayo unatafuta kwenye maisha. Vita ya kwanza inaitwa the battle of identity. Vita ya utambulisho wako. The battle of identity. Vita ya utambulisho wako. Ukisoma habari ya mtu anaitwa Yohana Mbatizaji, kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka ya 23, inazungumza juu ya mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Inasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani? Moja ya swali ambalo lazima uwe na uwezo kujibu kwenye maisha yako, wewe ni nani? Watu wengi kuuliza wewe ni nani, atasema mimi ni engineer, mimi ni mwasibu, atasema mimi ni mwalimu, mimi ni daktari. Kabla hujapata hiyo profession, ungejitambulisha kwa jina gani? Hivi Adamu na Hawa wangeulizwa na Mungu wewe ni nani, wangejibu nini? Kwa sababu walikuwa wajenda shule. Ina maana kama walikuwa wajenda shule walikuwa wana identity. Maana yake ni kwamba identity yako inaanza kabla ya shule yako ulisoma. Angalia hapa, anasema mstari wa 20, naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Mwelezo wa shamoa wakamuuliza, ni nini basi uelia wewe? Akasema mimi siye. Unabii yule? Akajibu la. Mwelezo wa 22, basi wakamwambia, unani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Sura 23, akawajibu akasema, mimi ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. So kumbe Yohana alijua kwamba utambulisho wa mtu katika maisha ndiyo sauti yake katika dunia. Na nataka nikukumbushe kitu kinachogombaniwa katika dunia sasa, ni wewe kuwa na sauti. Ndio maana kusoma kwenye Biblia yako, Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5 kwa verse 9, anasema Yesu alinunua watu wawe wafalme na makuhani. Aliwanunua kwenye level 6, moja kutoka kwenye level ya familia, Biblia inasema pale, nyingine kwenye level ya kabila, akaenda mpaka kwenye level ya taifa. Ina maana kuna watu ambao wanazaliwa mpaka wanakufa sauti yao inasikika tu ndani ya familia, haiwezi kutoka nje ya familia. Kuna watu ambao wamejitambua na wamejua walichoitiwa, sauti zao zinavuka kutoka nje ya familia, zinaenda kwenye level ya ukoo. Kuna kusoma kwenye Biblia yako, kuna watu wanaitwa viongozi wa ukoo wako pale, na hata leo tunao wanaitwa viongozi wa machifu, maana ana sauti katika eneo fulani. Wako viongozi wa kitaifa. Maana yake kwamba kinachomfanya mtu a move kutoka level moja kwenda level nyingine ni pale anapojitambua yeye ni nani. Kwa battle kwanza ambayo wewe unayo katika maisha yako, sio kupigana na shetani. Battle ya kwanza ulionayo ni kujua identity ulionayo hapa duniani. Watu wengi sana wameenda shule, wamesoma, wamefaulu, wana vyeti, lakini hawajui kwa nini. Sasa taarifa yako, kuna kitu kinaitwa identity crisis ambacho sasa ndipo hapa duniani. Watu wengi kwa kutokujijua wao ni nani, huwa wanatafuta vitu vya kujiazia kutokujijua kwao kufanya vitu vya kuwa relevant katika maisha. Ndio maana leo unakuta kuna mtu anatafuta ajulikane hata kwa wrong reason. Kwa nini? Kwa sababu hajajijua yeye ni nani. Sasa kwenye identity kuna mtu mchache ningependa kukumbusha. Cha kwanza ni kwamba identity yako ni kitu Mungu alichokuumbia ili udominate. Kila mtu hapa kuna area ambayo Mungu amemuumba ili awe mtawala, ili awe mkuu katika eneo ambalo Mungu amemuumba.
unapozungumza identity yako, ina maana ni eneo ambalo Mungu aliliandaa kwa ajili yako ili uweze kuwa na utawala katika ile eneo. Kitu ambacho tabibu sawa ni kwamba Mungu anapotaka kukupa heshima katika nchi, anapotaka kukupa heshima katika jamii, kitu kikubwa anachoweza kukufanyia, anakupa kitu kinaitwa jina. Jina ni mtaji ambao Mungu anampa mtu ili kumtambulisha. Ndio maana kiangalia kwenye Biblia yako, alipomwita Ibrahim kutoka Mwanzo sura ya 12, akamwambia nenda katika nchi nitakayokuonyesha, akamwambia nitalikuza jina lako. Maana kumbe jina ni asset katika kumtambulisha mtu. Akamwambia nitalikuza jina lako, maana yake nitalifanya jina lako liwe kuu hapa duniani. Kwa nini? Anampa kitu kinaitwa identity. Sijui kama umeshawaza zawadi kubwa ambayo Mungu alimpa Yesu nini. Sio kuwa na kitu cha enzi kikubwa. Wafilipi 2:5 unasema naye alikuwa mfano wa Mungu, lakini hakuona kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kuambatana nacho, akainyenyekeza hata mauti ya msalaba. Alipokufa msalabani, Mungu akampa zawadi moja tu, akampa jina lipitalo majina yote. Kwa Mungu anapotaka kumtambulisha mtu, anachofanya ni kwamba anampa identity kupitia jina lake au kupitia jina la kitu anachokifanya. Kwa maana moja ya kitu natakiwa kutafuta kutoka kwa Mungu ni kuhakikisha jina lako au kitu unachokifanya kinakuwa na sauti katika eneo ambalo unalifanya. Sema mimi kama mimi. Kwa sababu kama uelewe ni kwamba kuna watu ambao majina yao yamefutwa duniani. Kuna koa ambazo majina yao yamefutwa huko duniani. Kuna biashara ambazo majina yao yamefutwa huko duniani. Kwa moja ya kitu atakao kitafute na liwe swali lako la msingi zaidi mbele za Mungu ni kwamba who am I? Mimi ni nani? Ukiwa na elimu usipojitambua itakupelekea kwenye frustration. Usikusanye vitu, kusanya identity. Kwa sababu identity yako huwezi kunyang'anywa. Identity yako ndio inakutofautisha na kila mtu huku duniani. Kwa swali la msingi ni kwamba who am I? Mimi ni nani? Na dunia sasa hivi imejaa na watu ambao hawajui wao ni nani. Hawajui wanatafuta nini? Hawajui wanakwenda wapi? Hawajui wanataka nini? Kabla hujaomba maombi mengine yote yale, ombi la msingi ni ombi linalohusiana na purpose of your life. Kwa sababu kusudi la maisha yako ndio mafanikio yako hapa duniani. Na kwa taarifa yako, ni rahisi zaidi kufanikiwa eneo ambalo Mungu amekuitia kuliko eneo ambalo wewe unatamani kufanikiwa. Kwa sababu ulichoumbiwa kukifanya, unakifanya kwa urahisi na kwa ufanisi kuliko kitu ambacho hujaumbiwa kukifanya. Umoja swali muhimu sana na kitu ambacho tunataka kutafuta kutoka kwa Mungu ni kujiuliza, mimi nimeitwa kufanya nini hapa duniani? Kwa Biblia kusoma kuna watu walikuwa wanatumika kwenye kanisa. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Nazungumza na kule Antiokia walikuwepo walimu na manabii. Wakatajwa pale watu kama 6. Mmoja wapo alikuwa ni Barnaba na Paulo. Ukienda sura ya 2 inasema wakaamua kuomba mbele za Mungu. Walipokuwa wanaomba, Mungu akazungumza nao. Anasema Roho Mtakatifu akazungumza nao akamwambia, "Nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaachia." Imagine Barnaba na Sauli, mstari wa kwanza, ndio pale mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Rudi pale mstari wa kwanza. Na huko alichotokea katika kanisa, nilikuwako palikuwa na manabii na walimu. Angalia wanatajwa hapa. Barnaba, shika hilo jina. Simeoni aitwaye Nigeri, ukiwa Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na mwingine anaitwa Sauli. Barnaba na Sauli katika kanisa walikuwa wanatambuliwa kama walimu, walikuwa wanatambuliwa kama manabii. Angalia mstari wa pili. Nasema basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, "Nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia." Ina maana walichokuwa wanafanya sio Mungu alichokuwa anawaitia.